wakati nakuja Kenya, sheri kasema ngapatia 1 million, tatengeneza 1 billion katika business, ngachukua pesa, ngaita mamake kukula, ngaita kitu yake ngakula pesa. Sheri, wacha ngakusema jirani, wakati ngakuja Kenya, sheri kasema patia 1 million, ngaita katika business, ngatengeneza 1 billion. Okay, nikaanguka hali ya biashara. Ngapatia sheri 1 million, sheri ngaita ndugu yake ngakula, ngaita mamake ngakula, ngaita mjomba ngakula, ngambia sheri hapana pata mimba. Kasema sheri kasema ngapata mtoto ngamwaya. Ngamwaya mtoto. Sheri kasema kama napata mtoto taribu business. Sheri ngaita mamake ngakula. Ngakula sofa seti ya nyumba, ngakula TV. Ngambia sheri biashara tuliweka ndani. Sio hali ya biashara. Sheri kasema ngambia sheri kama napata mtoto ngamwaya. Ngamwaya mtoto. Ngambia sheri kama napata mimi ngataribu business. Ngapatia sheri pesa pitu. Sheri ngakula nyama choma. Ngapatia pesa pitu. Sheri ngavuta shisha. Ngambia sheri pitu ya 150. Ngasema ngapesa ngamwaya mwana. Sasa ningekula pitu kama ni. Ngapatia pesa nyingine ya pitu. Sheri ngaenda Mombasa. Okay, sasa unatakaje? Ngataka kwenda nyumbani. Unatakaje? Business katika. Na huyo mtoto anataka nifanyie nini? Mtoto na mwaya, mtoto na mwaya. Tapatirele gomeno, we excuse. We gomeno leke da gugwe ile ndo mwewe. Wachie. Tuli agree. 2 million. 2 million kakupatia katika business shirika kula. Sijui. Ngamwaya. Okay, 2 million na hiyo hapo tutaiona. Nitaka kwa katika airport. Nikiambia sasa yako. 2 million. 2 million kaweka katika business. Pesa yangu. 2 million katolewa wapi? Kuna milioni 20 huko Nigeria. Wewe funda. 2 million drako tutakuona. Ndaikera. Indivira mano. Que mano, que tu? Ai, não quer dizer. Ah, na puta cara que chamou ele aqui. Não quer dizer, ele mano. Ah, tu tá aí, tá? Ah, tu tá aí. E ele que tá aí, tá tudo de. Ah, o meu pau te quer. Não dá que puta, velho. Ai, já. Ah, a uma vez não tu te vira aí. Não tu te vira mais anda aí. Não lhe cuidete. Ah. Não, que tá mano. E pure tu sei un paghetto ti che so canuba tu direi a potguoni ok ma fa la me ha ukile ha un uomo che fa fare mira chi vede poco ha un da cosa ha un da moia ehi sta venendo moia ui ah io cotete.